bantu sakit. Hiyo ndo sitting yetu kama inavyoonekana ndugu zangu. Hii ni showcase au TV. Hii ndo dining yetu kama inavyoonekana ndugu zangu. Kwa tu mwanzo kabisa gypsum. Hii ndo master yetu kama inavyoonekana. Lakini pia ni chumba chetu cha watoto kama kinavyoonekana ndugu zangu. Cha watoto kama inavyoonekana ndugu zangu. Hii ndio watu wangu nzuri za kupendeza na design za kisasa kwa bei nafuu. Usikose kumcheki Butunga Decoration kwenye Facebook na YouTube pia. Usikose kumcheki Butunga Decoration kwenye toleo nzuri kabisa ya gypsum. Mambo kwa mazuri kabisa. Hii ni kwa korido yetu ambayo iko plain kwa design yoyote. Na wao ndio vijana wangu wa kazi hao. Guta kule juu, guta kule.